Karibu sana ndugu mtazamaji kwa episode ya leo. Na kichwa yetu ni mafundisho juu ya Mungu Mwana. Kichwa ya neno la leo ni mafundisho juu ya Mungu Mwana. Na swali yetu ya Biblia inaenda namna hii. Yesu Kristo alikuja kufanyaje duniani? Yesu Kristo alikuja kufanyaje duniani? Hiyo ndio swali. Yesu Kristo alikuja kufanyaje duniani? Jibu ya kwanza, aonyeshe babake. B, kuokoa wenye dhambi. C, kuwafia waofu. Yesu Kristo alikuja kufanyaje duniani? Yesu Kristo alikuja kufanya nini duniani? Jibu ya kwanza, alikuja ndio aonyeshe babake. Jibu ya pili, kuokoa wenye dhambi. Jibu ya tatu, kuwafia waofu. Yesu Kristo alikuja kufanyaje duniani? Aonyeshe babake. Utapata maneno haya katika kitabu cha Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 9. Yohana sura ya 14 na mstari wa 9. Ama Wakorintho wa 2 sura ya 5 mstari wa 19. Jibu la pili, kuokoa wenye dhambi. Yesu Kristo alikuja kuokoa wenye dhambi. Hiyo utapata katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 ama Luka sura ya 19 mstari wa 10. Yesu Kristo alikuja kuwafia waofu. Alikuja ndio aweze kukufa kwa waofu. Kuwafia waofu. Utapata maneno haya katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 6 ama Yohana sura ya kwanza mstari ni huo 29. Yesu Kristo alikuja kufanyaje duniani? Aonyesha babake, kuokoa wenye dhambi, kuwafia waovu. Asante sana ndugu mtazamaji. Na kuomba kaweze kulike, kusubscribe na kushare channel changu, na ukaweze kuitazama na kuweka mapendekezo yako ama your comment pale, ndio tuweze kukua na kuendelea kusoma neno na kukua katika imani pamoja. Asante sana. Goodbye.